Na jana usiku tulipata shida ambaye imetupata ya hii soko kuchomeka. Mimi nilipigiwa simu kama saa 6 ya usiku na mpaka leo usubuhi sikuweza kulala kwa sababu tulikuwa tunajaribu kutafuta zimamoto, na sisi Isiolo County hatuna zimamoto. Udugu sio kufanana. Heri ni kufanya nini? Ni kufaana. Na najua kidole kizuri hufishwa pete. Na nyinyi watu ya Isiolo mlimpigia kura zenu tarehe 8. Kweli rongo? Si mlimpigia kura zenu? Wakati hii jambo imetokea, amenituma kwa maneno matatu. Kwanza kutoa pole zake na Deputy President. Tena akanielezea tukae chini na kuti, tuone vile soko itajengwa vizuri tukishirikiana. Hii ni roho. Na leo hiyo roho imesimama. Si mtu akisimama roho atakufa jamini. Kwa sababu hapa hii roho ilikuwa inadunda kila siku ikileta chakula ya aina yote na inalisha kaunti ya Isiolo, kaunti ya Marsabit, kaunti ya Wajia, kaunti ya Samburu na majirani yote wa hapa ndio chakula inatoka. Ya pili, akanielezea nyinyi watu lazima hakikishie nyinyi familia zenu hamutalala njaa kwa mwezi moja. Hamutalala njaa. Saa hii tumeongea na tunaongea na nyinyi. Tumetoa mabati 3,000 iko kwa gari inaweza kuja hapa Isiolo. Mabati 1,000 gapi? Ya kufanya shelter kidogo kidogo kabla hatujachanga ingine. Shida ya kwanza tuko na ukame sana katika Isiolo. Kila familia itapata chakula ya kiwango ya pesa 10,000 kila familia, 10,000. Kila familia itapata mchele, maharagwe, mahindi na mafuta, 10,000.